Naitwa Wilson Unyere Nganga. Samba yangu kiasi yake ni fiti 100 kwa 100. Kuku ni na 4,000. Na zile kuku nafuga ni za broilers. Broilers wa Kenchic wamechaguliwa vizuri. Wanakuwa haraka, hawatumii chakula mingi, hivyo faida ni tele. Nilianza kufuga kuku miaka 10 iliyopita. Nilipojulizwa kuna vifaranga vya Kenchic, nikazijaribu. Na kuanzia nianze kufuga vifaranga vya Kenchic, mambo yamebadilika. Nimejua kufuga vifaranga vizuri, namna ya kuzipea vaccine. Kwa wale wakulima wanaotaka kuanza kufuga kuku, ninawaambia wafuge Kenchic, maana wana ile tunaita technical assistant. Ukiwataka watakuja kwa muda ufaao. Kenchic ni rafiki wangu upande huu wa ukulima wa kuku.